Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa la aqibatu lil muttaqeen, wa la udwana illa ala al-zalimeen. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursaleen. Allahumma salli wa sallim ala hadha nabiyyil amin. وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة اللهم اقض جميع حاجاتنا اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الذل إلى العز ومن السخط إلى الرضا ومن النار إلى الجنة ومن الفقر إلى الغنى ومن الإساءة إلى الإحسان ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي ألزادي أبقي أم لطول مسافتي أتحرقني بالنار يا غاية المنى أين رجائي فيك وأين محبتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدد يحسب أن ماله أخلد كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أصبح الإنسان فإن الأعضاء كلها فتكفر أي فتذكر اللسان فتقول اتقوا الله فينا أيها اللسان إنما نحن بك إن وججت وججنا وإن استقمت استقمت نقول leo tutazungumzia madhara makubwa na mengi yanahusiana na ulimi. Ulimi, ulama wanasema, una madhara takriban 80 na kwa nini ulimi? Wallahi kadhia yake ni kubwa. Ulimi ni nyama ndogo ambayo haifiki hata robo kilo. Ulimi hauna mfupa, lakini una uwezo wa kuvunja moyo wenye mfupa. Ulimi ni mlaini, lakini una uwezo wa kuvunja ndoa iliyosimama imara madhubuti. Watu wengi sana wameuliwa kwa silaha, wameuliwa kwa upanga, lakini waliokufa kwa ulimi ni wengi zaidi. Ulimi una uwezo wa kusuluhisha na una uwezo wa kufarakanisha. Ulimi una uwezo wa kuleta furaha na kuleta huzuni pia. Ulimi unaweza
kufurahisha na kuhuzunisha, kuchekesha na hata kuliza. Ulimi unaweza kujenga na ulimi tu unaweza kubomoa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aktharu khataya bani adama fi lisanihi. Wingi wa makosa wa mwanadamu ni katika ulimi wake. Huu ulimi Mtume ashawahi kumwambia sana Muadh, kufa alaika hadha. Jitahidi sana kuzuia ulimi. Huu ulimi atakayeweza kuzuia ulimi wake daiman wa abadan atakuwa bwana. Na yote ambaye hayupo tayari kuudhibiti na kuzuia ulimi wake atakuwa dhalili na mtwana maisha yote. Ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa udhnain. Ametupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tuongee kidogo lakini tusikie sana. Lakini badala yake tunaongea sana na tunasikiliza kidogo. Hata mara nyingi sigha ndani ya Qur'ani zikija zimethamini sana masikio kuliko ulimi. Ubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hata kikija jicho na masikio inatangulizwa mara nyingi sana, masikio yana thamani sana. Kwa hiyo tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikie sana na tuelewe kuliko kuzungumza. Siku miongoni mwa siku kuna kijana mmoja alimwambia ndugu yake, ami yake, alimwambia, ami yangu, hivi sabuni ya omo na sabuni ya foma endapo utazichanganya zinaweza zikatoa povu? Yule ami akamwambia, kwa nini zisitoe povu? Siku nyingine usiniulize maswali ya kipumbavu kama haya. Yule mtoto akamwambia ami yake, wewe ndo una majibu ya kipumbavu. Hiyo omo na foma bila kutia maji itatuaje povu? Ni kuonesha 99% ya watu wengi wanazungumza sana bila ya kuelewa. Wapo tayari kurekebisha kwa sababu wana ulimi. Hata kama hajaelewa, wako tayari kuradi, kukosoa, kurekebisha hata kama hajaelewa. Kumbe inatakiwa sisi tuelewe sana, tusikilize sana kuliko kuzungumza. Lakini kila mmoja yupo tayari kurekebisha, kila mmoja yupo tayari kusema. Basi mara nyingi samaki anayefumbua mdomo wake ndo anayenaswa na ndoana. Lakini samaki anayefunga mdomo, shis, ndoana ile ya mvuvi haiwezi kumkamata kwa sababu amefunga mdomo wake. Na wewe na mimi, au mimi na wewe, kuna watu wengi wamekaa tayari wanataka kutuvua, wametegesha ndoana, wanasubiri tufungue midomo tuseme ili watuvue. Kwa hiyo yoyote yule atakayesemwa halafu akajibu ni lazima atasemwa zaidi. Na huu ni mtihani ambao watu hawapo tayari kunyamaza, bali tunaambiwa mansaka tasalima. Anayenyamaza amesalimika. Ndio maana unakuta mara nyingi mtu ukitema mate hewani kwa hakika lazima atakurejea mwenyewe. Kwa hiyo lazima utadhalilika ukisema. Itakiwa watu wa control ulimi kwa kiasi kikubwa kweli kweli, kwa sababu ulimi huu kadhia yake ni nzito. Nimezianza na aya, wailul likulli humazatil lumaza. Adhabu kali, jangwa la moto, kila mwenye kusengenya, mwenye kulamba kichogo. Zimeanza adhabu kali kwa sababu ya kadhia ya ulimi tu. Mpaka Mtume akasema katika hadithi niloisema, anasema kwamba, fa idha asbaha al-insan
akiamka asubuhi mwanadamu, basi hivi viungo vyote, fatukafiru lisani, vinamgeukia ulimi, vinamuelekea ulimi, fatakul, na vyenyewe vinasema, itakullaha fina yuhalisani. Ewe ulimi, muogope Allah kuhusiana na sisi, mikono, miguu, macho. Fa innama nahnu bika. Sisi tunakufuata wewe ulimi. Ikiwa utakwenda sawa, basi kwa hakika sote tutasalimika. Ikiwa utaenda kinyume, sote tutaenda kinyume. Ukisikia binadamu akisema mdomo humponza kichwa, mtu atafanya pahala ugomvi, atapigwa kofi la kichwa ukonzi, lakini chanzo ni ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa meno mawili makali na hizi lipstick za midomo kama vizuizi vya ulimi, lakini bado ulimi unapita geti la mwanzo la meno, geti la pili la lipstick, unatoroka unakwenda kusema ya sofa ulimi. Ulimi una madhambi takriban matano. Al-awwal al-kadhib. Dhambi ya mwanzo ya ulimi, ulimi una tabia ya kudanganya sana. Na hii kudanganya ni moja kati ya madhambi makubwa sana. Watu wanavyotimia ndimi zao vibaya. Uongo ni katika madhambi makubwa. Anasema Mtume, inna rajul, hakika ya mtu, kwanza sema inna albirra yahadi ila aljanna wa inna alkadhibi yahadi ila alfujur au ila nar. Ama huu ulimi unamuongoza mtu kwenda mpaka motoni. Inna rajul la yakdhub hatta yuktabu inda Allahi kadhab. Mtu haachi kuwa na maisha ya uongo mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu ni muongo huyu. Hiyo yote madhara ya ulimi. Kwa hiyo jambo la mwanzo la ulimi, kwanza una tabia ya kudanganya sana. Lakini muumini wa kweli, hata kama ana haja ya jambo hawezi kudanganya. Kwa sababu Mtume anasema inna sidqa yunji. Hakika ya ukweli unaokoa. Walkadhibatu yuhlik. Lakini uongo siku zote unaangamiza. Miongoni mwa siku kuna bwana mmoja alikuwa amekaa kwenye daladala tu. Wakati amekaa akanyanyua simu yake anampigia mtu. Kwa sababu pembeni kwa daladala alikuwa amekaa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo. Angalia ulimi wenye fitna. Akaanza kumpigia mtu, "Hello. Uko wapi my brother?" Ambia, "Niko hapa. It's okay. It's okay." Utafikiri anajua sana Kiingereza. Makeka yote ya ulimi. Kwa rajulani asamia. Kwani ukiongea Kiswahili hatusikii? Unajiaibisha tu kwa sababu ya ulimi. Kuna bwana mmoja yeye wanaita Tantalila, kila unalolisema naye anashare. Basi mtu mmoja akaanza kuzungumzia timu hizo za mipira, mimi hata sijui sana. Anasema hiyo ukifika Manchester, okay, pale Real Madrid, pale Spain, pale ukifika Spain pale. Yule bwana akasema Spain pale kila kitu yeye anajua. Basi hata kwenye geography ile nchi, akasema mimi hata pale kwa geography nishawahi kuishi zamani pale. Wewe umeshawahi kuishi kwenye geography ndugu yangu? Makeke kujitutumua ulimi. Basi huyu bwana huyu siku hizo akanyua simu kwa sababu amekaa na mwanamke mzuri ulimi. Ambia sasa brother nisikilize. Naomba ile Mercedes Benz yangu ipelekwe kaoshi nikija nikute iko vizuri. Alivyoona kisha danganya vile, kisha anamwambia mlembo, "Hi city. Niambie baby." Mlembo akamkata jicho, ambia, "Mi baby wako mimi? Mimi unanibebisha?" Akatoa betri yake, alikuwa na betri yenyewe hata mfuniko nyuma hana, akafunga na barabendi. Yule mrembo akamwambia, "Acha kelele zako bwana. Shika betri yako, ulipotoa simu mfukoni imedondoka kule, shika betri yako." Sasa huyu bwana ikabidi ashuke mapema kwa daladala kwa sababu hawezi kuendelea kwa aibu ile mkuta. Akashukia mapema na daladala zenyewe ndio zile za kwenda wapi zile? Mbagara, unaingia dirishani. Ikabidi ashuke mapema. Huu ni ulimi. Watu wanazungumza sana. Kwa hiyo madhambi miongoni mwayo ulimi ni kuongea uongo. Na watu leo hii ukweli ndio umeonekana uongo na uongo ndio ukweli. Kwa hiyo leo ukweli umepungua. Hii ni hatari kubwa sana. Jamani, uongo ni katika madhambi makubwa. Jambo la pili, sifa ya ulimi, al-ghiba. Ulimi pia una tabia ya kusengenya. Na kusengenya ndio kitu kikubwa. Sababu msengenyi kusengenya dhambi zake hazifutwi na sala wala kufunga mpaka umfuate yule msengenya umweleze. Na kusengenya
inafuatiana na awamiri ya watu. Kumsengenya kiongozi wa nchi sio sawa na raia wake wa kawaida. Hayo yote ni madhara ya ulimi. Na kusengenya dhikruka haka bima yakrahu, ni kumtaja mtu habari akizisikia hatopenda atachungia. Hiyo ndio maana ya usengenyi. Na ukija kumwambia live umemtukana. Okay. Hii yote ni madhara ya ulimi haya. Kwa hiyo jambo la pili, pia ulimi una tabia ya kusengenya. Jambo la tatu, ulimi una tabia ya kitu kinachoitwa annamima. Huu ni ulimi tu, annamima. Ulimi una tabia ya fitna. Unachonganisha ulimi. Ulimi una tabia mtu kuwa na mamu, mfitiniji. Na Allah asema alfitna tu ashaddu min alqatl. Fitna ni mbaya hata kuliko kuua, kwa sababu ile fitna unaweza ukamweka mtu mazingira ambayo akastahiki akatamani hata bora angekufa. Ndio maana Sina Ali akasema kuhusiana na kadhia ya ulimi, afadhali ndugu yangu ulaumiwe, kwa nini bwana uliona zile habari hujasema, kuliko ukalaumiwa kwa nini ulisema. Umeelewa ya maneno? Maana ulimi unapenda kusema sema sana. Kitu hata hujaona vizuri wewe unasema. Afadhali mtu akulaumu, shekhe mimi na wewe tunajuana. Kweli unamuona mtu kamchukua mke wangu ananihini, wanaenda guest shekhe. Huniambii. Utapata la kujitetea. Ah, mimi bwana niliona ugomvi huu, mambo makubwa haya, mambo mengine kuyafungia macho. Kuliko ulaumiwe mtu mzima wewe, shekhe haya umemuona mke wangu guest na nani? Aya ngoja aje tuyaweke uzungumze ilianzaje, mtu mzima na ndevu zako unatakwa umbea. Mara nyingine ni mwalimu wa dini. Haya yote madhara ya ulimi haya. Ulimi una fitna. Lakini tukiuzuia, angalia siku miongoni mwa siku, walikuwepo mawaziri wawili wanafanya kazi kwa mfalme. Sasa waziri mmoja akawa ana fitna, anamfitini mwenziwe kwa mfalme. Anamtafutia mazingira sio mazuri. Basi siku miongoni mwa siku, akaenda kumwambia mfalme, mfalme sisi tunaenda kufanya kampeni ili mwakani uchaguliwe uendelee na uraisi wako. Lakini huyu mwenzangu kazi anaoifanya yeye anafanya kampeni kukuaibisha. Anasema mfalme mzima wa nchi nzima ananuka mdomo mbele za watu. Mfalme akasema unasemaje wewe, ambia ndo waziri wako anaoyasema kampeni zinazoendelea. Ah, basi kwa hakika huyo mfalme alichanganikiwa, akasema sasa kesho alfajiri kabla hamjaanza kazi, tafadhali na kuombeni sana, tafadhali na kuombeni sana muje hapa. Basi yule bwana akaenda kwa yule waziri mwenzie akamwambia, bwana mfalme leo katuita, kwa hiyo twende kwake mfalme. Tukishafika kwa mfalme tumsikilize anayoyasema, lakini tupitie nyumbani kwa mke wangu, kuna taftahi tufungue kinywa. Akaambia mke wake, nipikie biriani alafu uiweke vitunguu vingi sana, vitunguu saumu. Basi kwa hakika kutokamana na hali ya namna kama hiyo, yule bwana wakapita wakala vitunguu saumu. Kwa hiyo mdomo wake yule waziri ukawa na harufu mbaya zaidi, kwa sababu kapewa na yule mwenzie. Wakaenda kesho asubuhi kwa mfalme. Sasa mfalme kajua huyu ndo kanambia mimi nanuka mdomo. Sasa mfalme akamuita karibu na kiti chake. Ambia fulani, njoo bwana tuongee. Sasa huyu haelewi, lakini amekula vitunguu saumu kwa kumheshimu mfalme. Akawa anaona nikimjibisha mfalme, yake hakupata sehemu ya kupiga mswaki. Kwa hiyo akawa anaongea na mfalme huku anafanya hivi. Ndio mfalme. Mfalme akili yake anasema, "He, nishaambia huyu kaniambia nanuka mdomo. Unaona ananikwepa? Unaona ananikwepa?" Fatana amekaa pale anafurahia sasa ile fitna aloitengeza. Basi mfalme akagundua kweli huyu waziri wangu kanivunjia heshima pamoja na ukaribu nilomleta. Ndio maana ukisikia mdomo humponza kichwa ndio hivi. Anasema basi, haya nendeni makazini mwenu. Mfalme baadaye akaandika barua kwenda kwa yule. Akamwambia, bwana hii barua naomba uipeleke sehemu fulani katika ofisi fulani, katika taasisi fulani. Yeye ni waziri, majukumu yake ya kila leo ya kutumwa. Basi akachukua ile barua akaenda. Alipofika sasa anataka kuipeleka, yule waziri mwenzie anayemfitini akamwambia, unaenda wapi? Ambia, barua ya mfalme kaniambia niipeleke wizara fulani. Yule akamwambia, nipe nikusaidie. Akamwambia, hapana, nimetumwa mimi. Hata kama umetumwa wewe, nipe tu niipeleke. Anataka atengeneze tena fitna kupitia ulimi, kwamba unaona hata ile barua alikataa kuipeleka nikapeleka mimi.
Basi yule bwana anasema, haya inshallah peleka wewe. Akaipeleka ile barua, hajarudi. Muda kwenda kuripoti kwa mfalme ukafika, yule bwana akaenda peke yake. Mfalme alivomwona anambia akashangaa. Wewe mbona uko hapa? Anambia si muda kuripoti. Hukuipata barua yangu? Anambia nimeipata. Hukupeleka? Imepelekwa, lakini nitaka nipeleke. Yule mwenzangu akasema atakaipeleke yeye. Mfalme asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ashauawa huyo. Kashauliwa. Kwa sababu mimi niliandika ujumbe mzito, nikasema hii barua atakaoileta hapo ni jeshini nilipokutuma. Atakaoingia msiangalie cheo chake, msimhoji, piga risasi hapo hapo. Nilikusudia kukuua wewe. Yule bwana asema inna lillahi. Mfalme, na mapenzi yangu mimi na wewe, kuna mapenzi gani? Kuna mapenzi gani? Wewe unaniambia mimi nanuka mdomo? Kakwambia nani yule? Asema wallahi wa billahi sijawahi hata siku moja kuzungumza kilima hicho. Asubuhi umekuja unanzibia pua hivi, ambia mfalme nilipopita kwake aliniambia unatuita, akanipisha nyumbani akanipa vitunguu saumu kachumbali nyingi. Mimi kaona nikiongea nitakukera. Ah, mfalme akasema ama kweli fitna ni kama moto. Ikikosa cha kuunguza inajiunguza yenyewe. Haya yote ni madhara ya ulimi haya. Pia ulimi pia unaleta fitna, lakini ulimi unazua. Kwa hiyo una madhara mengi sana ulimi. Ulimi huu ni kitu ambacho itakiwa kizuiliwe sana. Watu wasiseme seme sana. Siku miongoni mwa siku, iko bwana mmoja mtoto wake alikuwa na hali mbaya sana ya kiafya. Basi akampeleka na ambulensi hospitali. Kufika ile hali yake taabani, manesi waliokuwepo pale hawaiwezi. Lazima apatikane daktari bingwa. Lakini daktari bingwa alipo ametoka, akapigiwa simu, akaja kwa kuchelewa. Alipokuja kwa kuchelewa, basi yule mzee mwenye mtoto wake alikuwa mkali kweli kweli. Mambo gani mnaleta haya? Kwa nini mnakaa mbali na hospitalini? We hamjui watu wanauma? Utaka nipoteze maisha ya binti yangu? Akaambia samani mzee, ni mambo ya usafiri. Samani kitu gani? Samani itansaidia nini? Mzee akazidi kupanda. Yule daktari akamwambia, basi mzee, naomba ushuke chini kidogo. Eti nishuke chini? Wewe mkorofi sana. Ingekuwa ni mwanao wewe ungesema nishuke chini. Mzee wanasema povu linamtoka. Ndio ulimi ulivyo. Mtu akiamua kusema hachagui la kusema. Ndio unaambiwa na Waswahili, ukimtukana mtu usimalize yote, uweke na akiba. Yule daktari akamwambia, basi sikilize, sisi ni wauguzi tu, anayeponyesha ni Mungu, wacha tumuombe Mungu tuone. Akaingia akafanya shughuli yake, akafanya shughuli yake akamaliza. Akaja akamwambia mzee, mwanao nishamfanyia operation, kama una cha kuhoji waulize manesi, mimi kwa hili naondoka. Mzee akasema kweli huyu kisirani namba 7. Hata unielezi kwanza hali ya mwanangu sasa imefikiaje? Unaondoka unaambia niulize na kazi umefanya wewe? Yule bwana akaondoka zake. Akaambia manesi, huyu ana akili kweli huyu? Ana uweledi katika kazi yake? Manesi wakasema, daktari, huyu daktari huyu jana alipokea taarifa mbaya, kijana wake amegongwa na gari. Sasa washamshughulikia, washamkafini, wataka waende wakamzike. Sasa kabla ya kwenda kumzika, japo ipo kwenye huzuni, ikapigwa simu kuhusiana na maisha ya binti yako. Ikabidi aache msiba wa mwanae unaomhusu, akimbie mbio aje kumstiri na kumponyesha binti yako. Akakodi taxi. Kwa hiyo ndo amekuja akashughulika, akamfanyia upasuaji. Binti yako anaendelea vizuri, kwa hiyo kashaokoa maisha ya binti yako, naye anaenda msibani kwa mtoto wake. Mzee jasho likamtoka. Ashasema yote. Wazungu wasema think before you talk. Fikiri kabla hujazungumza. Ulimi. Hata hizi ndoa hizi zinakufa sababu ya ulimi tu. Kwa hiyo ulimi una madhara mengi sana. Huu ulimi ndio unasababisha kuna watu leo wamedhulumiwa, kuna watu wamefungwa, kuna watu wana visasi. Si chengine chochote ulimi. Yaani ukiona nchi na nchi zimegombana, wallahi ni ulimi. Unajua anayeongea hana thamani. Coin unaijua, shilingi ndio inaopiga kelele ikidondoka, lakini noti haipigi kelele. Kuwa kama noti, usiwe kama shilingi. Kidogo utasema yote utamaliza.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Waja wa Mungu Allah na asifu ni wale ambao waidha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wakisemwa na wapuuzi, wapuuzi wapo, wao wananyamaza hawajibu. Sayyidina Ali na mtoto wake Hassan ibn Ali, siku moja alikuja mtu akamtukana, wewe nakwambia kadha, basi akawa amemfesi akamtukana. Yule bwana akafanya nini? Akageuka akampa mgongo. Kuna watu wagomvi wanalazimisha ugomvi, akaja kwa mbele yake akamtukana, akamtukana. Yule bwana akaona hapa niondoke. Na ndio waja wema walivyo, hajibu. Yaani wewe ukijibu dhaifu, mwisho akaona au haelewi na mtukana mimi. Angalia watu wapo kwa ugomvi, akamgusa bega, bro, bro, brother. Mimi nakutukana wewe. Mtizame Sayyidina Ali rahimahullah, akamgeukia, akamwambia hata nami nakusamehe wewe. Ila nakwambia my brother, wewe hivyo unavyonitukana mimi uniwezi. Na mashekhe wanatukana, wanajua kutukana, mashekhe hawatukani. Ila wakitukana, wanatukana kuliko hao wanaojua kutukana sasa. Basi hayo matusi ulonitukana wewe, ama ni madogo. Mimi naona utenge muda uje nyumbani kwangu, nikufundishe matusi mengine ambayo hujawahi kuyasikia ili uendelee kunitukana. Mtukanaji akaona hii habari kweli nzito, akaondoka zake. Akaondoka zake. Kwa hiyo ukiwaona watu unamsema hata hajibu, unamtusi wala hakuelezi, si kwamba hajui kutukana hivyo, anajua kweli kweli, lakini anaichunga ile heshima yake. Kwa hiyo ukiona vurugu nyingi katika nyumba, wewe ushaikuona watu wanaanza kupigana tu hata hawajasema, ushaikuona hivyo? Kwamba watu tu mke na mume wadundana hata hawajasema, hilo halipo. Lakini ukianza kusikia alimpiga kibao cha umu la mwanzo, kwani ulimwambiaje? Kwa sababu ulimi. Ndio nikasema ulimi kinyama kidogo kilaini kweli kweli, lakini vurugu yake ni hali ya juu sana. Kwa hiyo utapata heshima endapo utakuwa na subira na kuzuia ulimi wako. Sasa mimi niulize kitu kimoja, eti ndugu yangu Muislamu, yani Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa wewe unasema tu unasengenya tu afu Ijumaa unaenda kuswali, Mungu hana haja na ibada yako hiyo? Yani ukisikia kustiri, mtu ukiambiwa jistiri, sio mavazi peke yake, ni mtu kustiri kauli yake, kustiri moyo wake. Hii ndio stara namba moja. Watu wengi wana anajistiri majuba, anajua ashajistiri, mashallah ana majuba mazuri, lakini wewe anasema huyo, anatukana huyo, anazua, anasengenya huyo. Hata watu wanajua suna, mashallah amejipamba mwaluma, kilemba, bakora, mandevu, lakini hakuna shem sengenyi kama huyo. Kikana kambili kasham sema huyo, kashamla huyo, hajali ipo kwenye kibla, yani yeye anasema sema, tena mara nyingine anasema hata hajaulizwa. Alafu Ijumaa eti anakwenda kupanda kwa mimbari. Unaswali kitu gani? Mtume anamwambia sahaba, sio tabii na sahaba, kufa alaika hadha, zuia ulimi. Yani wewe kazi yako kubwa ulimi, kwa sababu ina rajula la yatakallamu bi kalimati la yulqi biha balan yahwi biha fi nar jahannam 70 kharifa. Mtu akizungumza neno wataliona ni dogo, lakini miaka 70 namtokomeza motoni. Yani ile levi hilo, yani hilo tu peke yake. Usiseme sasa huko kwenye makoment, siku hizi ulimi umegeukia kwa vidole yani. Yani mtu hawezi kuona kajimada kamepita, lazima naye atie taaliki yake, lazima naye aseme. Anazingua huyo mzushi. Yani bure bure tu. Hawana heri. Mtu anaweza akafanya mambo mazuri, watu wote kimya. Ateleze sasa, si mchezo. Ateleze kweli kweli. Hii ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo watu wasitoleane aibu, watu wasitiriane, watu wazuie ulimi. Narudia kusema tena, mtu atakuwa bwana maisha, atakuwa na heshima maisha kama atakuwa anazuia ulimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anamdhamini mtu pepo atakayezuia vinyama vidogo viwili. Mtume anampa dhamana ya pepo. Ufikiri kudhaminiwa ni kitu mchezo? Wewe uingize sijui Central Police, alafu mtu aje kukudhamini utamheshimu kiasi gani? Bwana mimi niliwekwa ndani bwana. Alikuja pale Sheikh Osman anambia bwana sisi tunajuana kazi zetu, lazima nikudhamini. Utajisikiaje wewe? Sasa hudhaminiwi kutoka Central, unadhaminiwa zidi ya moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayelinda vinyama vidogo viwili,
Vinyama vinye akasema famu walifauch. Famu fauch. Mdomo na utupu. Tena huo utupu unanafuu. Asa ukita tumelahame kawezi kupeleka dhakari yako kule kama ulimi haujafanya maasiliano. Ulimi lazima ufanya. Kuna watu wanatongoza safraladhi. Ni ulimi tu. Ulimi kweli kweli. Yuko zamani bwana mmoja kwa bahati mbaya aliweka picha ya mke wake Facebook. Picha ya mkeo utawekaje bwana? Siweke picha ya mkeo kwenye mitandao. Sasa wakati ameiweka pale Facebook, tena ni shekhe sasa au ni mtu wa harakati ya dini, amekaa na mwenzio wana safari wapo kwa gari. Sasa watu si wameiona ile picha. Angalia watu wanapojua kutongoza bwana. Ikatumwa message pale. Hi cute mambo. Ya jamaa ndio simu yake imeingia. Hi cute mambo. Mrembo mambo. Akasema shekhe astaghfirullah lazim. Angalia huenda azimu ananiambia mimi mrembo mambo. Kutiza, si umeka picha ya mkeo. Ambia mwitikie, mwambie poa. Wenyewe anaitaka tu pi. Poa. Ambia njoo imbobo, imbobo yenyewe ndio inbox. Akambia Luka nenda naye. Ehe unasemaje? Akambia mrembo umeolewa? Astaghfirullah shekhe, angalia analiuliza mimi nimeolewa bwana. Akambia ndio umeolewa, lakini nampenda sana mume wangu, mwambie hivyo ataacha. Ambia nimeolewa lakini nampenda sana mume wangu. Ile bwana akaongeza, wallahi Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu hivi ulivyo, ila kitu kimoja tu hapo hujapewa. Sema shekhe, anambia mimi nimepewa kila kitu yake, ila kuna kitu sijapewa. Ambia muulize nini sijapewa. Ambia nini sijapewa? Ambia hujapewa namba zangu za simu hapo, hizo bado hujapewa hizi. Da, nipe mawasiliano basi mrembo. Mwisho yule bwana anaendesha gari, yule akaendelea kuchati, hata amwambii mwenzie kinachoendelea ni nini. Mwisho wanafika mwisho wa safari, ambia shekhe, mbona uniambii kunaendeleaje? Ambia da, shekhe nakaribia kukubali shehe wangu, na mna nilivyotongozwa na sasa hivi tu nitakubali. Ukijua kuna watu ni haramu kweli hizi ndimi zao. Hizi ndimi. Kwa hiyo ukisikia mtu kachukuliwa mke wake ni ulimi. Ukisikia mtu kagombana na mke wake ni ulimi. Ukisikia mtu kafukuzwa kazi, ulimi mbovu. Hata Mtume aliulizwa an fulana, tunaye mtu fulani jaratuna, ni bibi fulani jirani yetu, qawaman sawaman, mashallah na majuba kweli kweli, anafunga anasali usiku, lakini mdomo wake mchafu kuchakutwa kuudhi jirani zake, jirani tu. Mtume asema hiya finari la khaira fiha, huyo wa motoni hana khair, yani sababu ya ulimi tu. Kwa hiyo hizi ndimi hizi zina madhara mengi ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo sambamba na hivyo, nirudie kusema ile kauli, samaki ambaye anafunga mdomo hawezi kukamatwa na ndoana ya mvuvi, na yule ambaye mdomo wake mda wote uko wazi ni lazima atanaswa. Kwa hiyo tujiepuke kufungua midomo kwa sababu tumelindwa na wengi. Tuongee mambo ya faida, tuongee nasaha, tusome Qur'ani kupitia ndimi zetu. Yuko bibi mmoja, japo sielezei hikaya yake, alisema faidha hafidhtu al-Qur'an, kama mimi Allah atanijalia kuhifadhi Qur'an, anaitwa Bi Maryam al-Ghanawi, basi mimi maisha yangu yote mimi nitakuwa nazungumza Qur'an. Huyu aliepuka fitna. Masahaba walikuwa kihesabia sana, Anas yasema innakum lataquluna a'mala au lataamaluna a'mala, nyinyi bwana mnafanya vitu, hiya a'daku fi a'yunikum min ash-sha'r, yani mnaviona vyembamba kuliko nywele. Lakini vitu hivyo mnavyovisema, sisi zama za Mtume tulikuwa tunahesabu ni vitu ambavyo kwa hakika vinaangamiza kweli kweli. Kitu chenyewe ni ulimi, ulimi. Kwa hiyo mtu ambaye atakayetumia ulimi wake vizuri na utupu wake vizuri, Mtume anamdhamini pepo. Kwa hiyo tujitahidi tuipate hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tulivyojipamba na nguo zetu, wanasema ulama, tujitahidi tutengeneze ndani yetu, alafu Mwenyezi Mungu atatengeneza nje yetu. Cha kuanzia nacho ni ulimi. Hakikisha katika maskani yako usimsengenye mtu, hakikisha sana. Mara nyingine tunavuka mipaka, tunawasengenya mpaka mashekh. Luhumul ulamaa masmuma, hasa hizi nyama za wanazuoni ni sumu hizi. Watu wanawasengenya wanavyoni, wanasema vibaya. Hii ni miko tumepewa. Mtu anamsengenya babake, mtu anamsengenya kakake. Yani kumsema mtu nyuma ya mgongo kwa mambo ambayo hapendi ndo kumsengenya. Lakini ukiwa unamzungumza nyuma ya mgongo kwa mambo ambazo atapenda, ili halina neno,
ili hani. Ila labda mumsengenye mtu, hii nafaa kumsema mtu nyuma ya mgongo kwa njia ya kumuokoa katika majambo. Kwamba msipojadili pembeni, labda mtu mmoja akili yake inamluka. Sasa mnasema yule bwana vile ile akili yake pale akienda pale watampiga wale. Sasa tufanye nini ili mnaweza mkadiscuss kwa njia njema. Lakini sio kubwaja bwaja tu. Baki ukiona watu wamekaa katika baraza, wallahi ni usengenyi, ni maneno, ni majungu. Kwa hiyo thamani ya mtu. Lakini ukijua ulimi ni mwana haramu ukiutumia vibaya. Yaani mtu ana mambo yake ya ndani. Lakini anajulikana mtaani, hakutoa mwingine, katoa mwenyewe. Wewe ufikiri watu wakigombanaga wanaanza kuaziriana. Wewe mwenye mzinzi tu wewe. Nikwambieni, hata ukisikia shekhe fulani katuhumiwa, sijui ana mwanamke kigogo, sijui ana kimada wapi, wewe ufikiri amefumaniwa? Wallahi hajafumaniwa. Kubwabwaja kwake. Hakuna best friend, hakuna best man kuwasimulia siri zako. Uwe na kifua bwana. Wewe unaona hawi fulani tushashibana, sasa unaweza kumwambia. Wenyewe lugha za sijui tena pale napiga piga kidogo. Kuna leo na kesho, uwe na kifua. Yani unawakuta mtu, japo hatu washauri, kaingia mwenyewe, guest house, usiku wa manani, peke yake hatujamuona. Hatujamuona. Lakini siku mbili tano, yule ana maana yule. Ana jina mke la Kikristo yule. Mzinzi kama we hauna. Alafu we mwenye unajua hii zambi ya uzinzi hii. Hii ni uchafu, hata ufanye chini ya shimo, shekhe utajulikana tu. Mungu asha kustiri, we mwenye una stara. Unaongea, yani kuna mtu, yani lazima aseme. Sasa hii ndo inakuharibia. Haya mtu kawa na mke wake. Ah, bwana waifu, mambo anaki, bwana. Yana ndo nimenyimwa. Inatuhusu nini shekhe wangu wewe, una hata haya wewe. Una hata haya, ujui hata kubalanzi. Kila lako tu wewe unasema. Lakini watu hawa siwalaumu, kwani ufikiri wameanza leo? Tokea zamani. Tokea zamani yuko bwana mmoja alikuwa, lakini ambao hawakuwa na siri hawakuwa Waislamu. Alikuwa bwana mmoja nafikiri akiitwa Ukaili, alikuwa hana siri huyu. Sasa Umar ibn al-Khattab wakati anaslimu anasema siku hizi hakuna magazeti, maredio. Nitafanyaje ili watu wajue nimeslimu? Ambia nenda kwa huyu bwana Ukaili, ukifika pale wewe mwambie kama siri, utaona habari yake. Akambia tali ya habibi, njoo nikuambie. Angalia mtu mbea huyu. Tena anakuongeza, njoo na hapa pembeni watu wasisikie. Ambia laqad aslamtu, mimi nimeslimu. Hata Umar hajameza mate mtani. La Umar kad aslama, jamani Umar kesha isha mtu mzima kasiri. Kumbe mwenzie ndio kataka hivyo, yeye akageuza sehemu ya umbea. Sasa siku hizi mimi nashangaa, wallahi kuna umbea mpaka wanaume. Zamani ilikuwa umbea wanawake. Mimi ninaye shekhe wangu rafiki mpenzi. Alishai kuniambia na haja sengenya. Aliniambia Sheikh Uthman njoo. Unamuona huyu? Ni ami yangu huyu. Huyu usije ukamwambia siri. Hana siri huyu. Ukamwambia tu alishaenda. Na ni mtu ana watoto wakubwa. Nikamwambia Sheikh nkweli. Ah, kweli mimi ukiniambia jambo lazima niseme Sheikh. Na anasema kweli. Sasa ndo nataka kusema hivi kwa sababu hali ndo hiyo. Usipende kuyaeleza mambo yako, weka akiba. Ikiwa mtu mambo yake yanamshinda lazima aseme. Haya vipi la kwako? Hayo wanaume ndo wanasema, wanawake ndo tutasemaje? Kuna bwana mmoja nilimpenda sana. Aliambiwa na mke wake, mme wangu, mimi inshallah naenda kwa fulani kidogo, kwa mama fulani. Angalia yule bwana akamwambia, "Shehe, njoo mke wangu. Umevaa juba zote hizi. Mimi najua unaenda. Mhofu Allah, wewe unaenda kusengenya. Yaani mkikutana mnaenda kuteta, mnaenda kusengenya." Kwa hiyo muogope Allah, ulimi huo. Kwa hiyo hapa tukizuia ulimi tutafanikiwa inshallah. Hizi ni nasaha fupi. Kwanza nijihusie mimi mwenyewe pamoja na kila atakayesikiliza klipu hii kwamba tucheze vizuri na ulimi. Na hii ni kionjo imada, bado haijakaa vizuri. Nitaitengeza vizuri, nitaitolea mhadhara mkubwa inshallah. Katika madhara 80 angalau nijitahidi kutaja hata madhara 50 ya ulimi. Inshallah, jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.